ndio unaona watu wengi wanakasirikia huyu mtu. Mimi nauliza nyinyi watu wangekuwa mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza. Mulisikia si ulikuwa na pesa? Mulisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ndio sijui huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege inatengenezwa na nani anatembea nayo? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembea nayo? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Rigiji, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamezangana huko Kizesi. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke akae kwa konsensus yake. Na sasa unaongea huko kwa konsensus ya mwingine. Na huko 30 hata sio mmoja hata yeye. Na wanasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujikontradict. Kama na maana mimi nataka niambie hawa wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale bila kutembea katika taifa la Kenya, hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa kutana Kisesi jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima. Ndio watu wengine wakajulikana, wakasungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako nayo. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe unataka kusunguka kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja kikorwa hapa leo niliitwa. Sije kinete kwa kulisikia lile nikagonga mlango nikasema nikuje kikorwa. Si nyinyi ndio mmoja mkanatafuta mazao kutuchangia. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na nibariki.